katika pita pita zetu tuko hapa Nyawita sub location, Kondele location, Winam division, ambapo katika pita pita zetu tumekutana people matter in the society, people call the sorts, na tuko na chief Jacob Jif Ilungi Ninga. Ni Harrison Mugokwama, senior assistant chief Nyawita sub location, Kondele location, Winam division. So chief, unaweza ambia nini vijana ambao wanajihusisha na mambo ya pombe na mambo ya kukula bangi? Yale ambao mimi naweza sema kuhusu bangi ambao amepatikana, amesikwa, amepelekwa Kondele police station, na mimi naonya vijana ambao bado naendelea kutumia mambo bangi, na sasa bangi inaribu kichwa ya vijana, anashinda vijana kazi, hawezi kufanya kazi. Na mimi kama senior assistant chief, area yangu hii sitaki bangi yoyote mtu natembea naye. Kupatikana tutakushika, tupreke wewe mbele, usitakiwe ujibu mashtaka. Hapa mimi naona tu ni kama si bangi peke yake, kuna wale watu wa pombe ya chang'aa. Unaambia nini yao tena chief? Pombe serikali pia wamekataa. Wale wanaenda na pombe hapa na pale, chang'aa, busa, bandia, area yangu nimepiga marufuku. So chief, hapo watu wanatengeneza pombe wasa launch complaint. Wamesema wewe ulikataa watu wabebe boda, ukakataa probox wakasema okay, ukakataa matatu akasema okay, hata chopa wewe chief umekataa tena. Sasa wanauliza wapitize wapi? Nimeongea na wale ambao wanatengeneza pombe. Kama we unajua unatoka na pombe pande ya Ugenya wapi, pita naye binguni, hapana pita naye kwa area yangu Nyawita sub location. Hatuwapitize wapi chief? Binguni. Wapitize wapi? Binguni, hapana pita naye kwa area yangu. Sawa tu. Hiyo nimeweka mtego sana kwa wananchi wote. Kila wasee na community policing tumeweka wanaangalia hayo maneno. Sasa hata chief, hata mimi hata Friday mtu hawezi toka tu hapa apigie mwili pole. Hata hakuna kitu yake tu kidogo. Aishuru. Na ningependa kusema tena kwa vijana, kila mtu afanye kazi na bidii. Lakini chief, ni kama umelemea boycha sana. Chief, there are a lot of sleeping sewer masquerading here and there. Oh, wanapiga selfie. Oh, we are dunai. Oh, we are kujai. Chief, unaweza ambia nini ya wasijana? Wasijana yote ambao wanatembea hapa na pale usiku, wanafaa nguo fupi na itwa puskat. Ati nini chief? Puskat. Ati pu? Puskat. Puama? Puskat. Ama? Puskat. Hey chief yawa. I cannot even pronounce it myself, pu. Hey chief yawa. Mana digital. It's okay Jacob, I will leave it there. Reporting for Peter Peter TV, mimi ni MC Jafe na nimeenda.